Yes, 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 so welcome to yet another exciting episode. Yeah, show you to mpia kuitwa Ngongongo. Yes, last Wednesday, tunaena ke BS Kaviro kana BS Kaviro kola winete odwe ne budget. Mundu wa wandu manjise kwe ye ima tokoko. Yes, natuweza na show mbailu, show ya dene sa enone, ina episode 1. Na after episode, yesu na kwata, inbox mingi mono, ti kwa Instagram, ti kwa Facebook, ti kwa WhatsApp. WhatsApp, tumeta WhatsApp. Ando maingu nje ndi kayeye hii. Ngungungwa, ni chau kiki, ngungungwa, ni chau. Ndi kino kikamba, kwa ninyo onisi kikambo te. Maingu li atali, wa hiko tuleye mwingi kana, niki tuye. Angi maingu li, niki longu kwa amuchoki na amuchoka. Tina adiki longu kwa amuchoki na amuchoka kwa ya icho. Ngongongo show ni a simple show. Not a comedy. Not more of a reality. Yani nga mwete ya maungu ma life. Otondu isi tuwayo wetete. Ngongongo. Ngoje mwotavye ngonye. Yes. Tukeza tu studio peke yake. Tukoke la baba. Tukeza na nda mboka. Tukadhi ilio tofauti sio kamba. Ni kuyave andu mahadhi metwe na inengo tofauti tofauti. Maka adhi mwana gifts tofauti, talents tofauti, mautande pia tofauti, kana knowledge ya biashara tofauti tofauti. Ukasenga kase, usiewe noke ya neogu kana kwa kiti olecho kuma yobita, kana mazi. Andu trust me toke that yete show. Ya kangu tabive mundu uemete inyanyanya iketekela. Mundu withi itie mboku na ngombe iketekela. Siyao kama siya kongea iketekela. Mundu unge, yes. Akeke ya kinyo sichake. Wethi ya hundu wangu maa pila hini wewe wana kama nenga wa mwolio. Unge akeke ya kawoshi ya kenzeo. Mwono kethi hundu ngalesia vangie la hini wewe wana taitambo wana ikakonwa basi. Andu utasuni mwoto kitha atu wati yetu kama nyai. Ni chao meka atu fauti. Na kila ulo unge uteka kikama elevate. Kana kikama ukile kama bichepo mabikite. Asuni mwoto kitha atu yete. Hundu hundu shoi wetete. Ngo. Ngolie, ngo, ngotavie, ngo, ngwonie. Kweza ni mundu hithi mbokosi yake. Tukeda, tuvina ninia one on one. Tui nake, tuka mkolia. Nake, akatotavia. Na edhawe kinduotonia, undu mbokosi yake siete ikamesia hips. Akatonia. So, ni ngolie, ngotavie, ngwonie, show. Kweza ni show ya kila mundu. Kweza nienda. Mwende suggest hivyo kwa comment section. Mwenda vyei. Mwenda tuwete guest weba wakatato oo kite. Ula mwoko suggest hivyo ni ingo sisi suggestion sienyu. Na ningweka. Ningweza na budha wako manda mundo osu. Tisi ya kanaite mwete show wakatato. Ae mwako itikila wakatato yu. Wakatato usu ungendalea na usu ungendalea na usu ungendalea. Kiti kendo kio dhe la metoke. Wale mwini onge wainie. Niki ndo chenyu na hiki ndo kiri kuende ya mono. Niki ndo tukwe kundesia. Edha niweka abi ya sala ya hivya ya mundo. Sungu edha niyetete shone. Mwona. Oke edhu kiesia. Oka manye ni chao mundo. Uyu weka atofauti na kilawe uteka. Oka land. Kuma kwa mundo usu. No hii implementi kwa. Kuna wanza wiki amplify mono. No hii yongela. Ino ni show ya kwe yongela. Ti show ya kwe yola. So ni show yenyu. Mungu hatemba huu, tu divamwe na muhito cha nyanyo mwake ma subscribe. Nekana tu grow channel ki, tu viki andwe inge, tu tevi andwe inge mwuma. Thank you so much, dine inge mwenge maweta kuma ba studio, Blington Films, Blington Studios. Na kwa hindi kaya kuma Otisi Media, dina kingi cha mwatavya ilani kumuya. Bye, bye, tuona ni wakatatu, tuenda bama na guest wito, mwa, ha, ha, tuwe kuma useo. Santi.